Lakini tuko na macho yetu, macho yetu tutawaachia msijani. Ngoja. Yaani plani ni yaani ni. Ah, macho yetu tutawaachia na wenyewe tufunge moja moja. Sasa hivi akishavuta muziki yeye atakuwa na haki? Atakuwa na haki juu. Kwanza wanafurahi tuko hapa tutafa mkutano. Na yeye wewe? Tuko hapa. Yaani hapa kila kitu hivi sasa watu walipita naona kama hivi kumbe wa DJ na wasanii ni wa moja. Lakini DJ Pole akwepo? DJ Pole anafika sasa hivi hapo. Anafika sasa hivi. Hapa sasa ndio unasikia sasa twese tura Burundi, dukorero Burundi. Sasa tunakutana hapa si yote. Whiskey haipo hapo, whiskey haipo. Lakini sasa ya wenyewe kutafuta ugali wata. Hapa tutachangia si yote, nyama tunakula moja moja. Lakini sasa ifika sasa ya kaizo watacheza wanyama hanga. Wapi?
kule kukusta sama boîte zao eh ah hivi vitaisha hapa vyote nasema sama boîte zao ah wanachezaga na za Burundi eh kama mimi wanachezaga niingia hapa tu nasikia kwa ananicheza sasa bro yani kwa nafuma ajabu sasa bro hivi hivi mkianza mkikamata hiyo decision ya kucheza hizo manyimbo zenu eh hiyo mapenzi yenu kianzia hapa eh sema DJ wa nje si watakuja kuzivuta niki ah ah kila kitu kitakuwa sawa hapa mzee wangu hapa mkikamata decision zenu ya kuplay vya kweli tu mna ma DJ ah ah au DJ maforisa kama ni wao hiyo decision hiyo decision ya kuplay nyimbo za Burundi tu haikuaje hakuna nchi hata moja dunia nzima wanakaga na decision kusema tu play vya kwetu tu haikuaje eh wangesema bwana Burundi waanze kuplay nyimbo kama vile 80% au 70% afu juju wakati wa match ya Burundi nilikuwa kwako ulikuwa kwangu unaangalia TV za nje unaona zinapiga nyimbo za Nigeria sana kama Wasafi TV mbani katika sema eh hii ni television ya Tanzania mbona wachezi nyimbo za kwao ya si ndio hivyo unajua kama vile nyimbo za nje zinachezwaga sehemu zote eh sambona wapo wanalia eti awachezi ah tufanye tu nyimbo nzuri mzee wangu ikose anafuma ajabu eh na sikuifanyia promotion ajabu yani inavuma fasi zote na mimi mwenyewe ikose ikosa ni nyimbo mbidata kingorongoro nani ijua kila mtu anaijua na niingia hapa kila mtu yuko mu anaisikia tuko mkutano wanapiga ule ule wa kukontwara na eh DJ Pro anaingia akapiga nyimbo yangu eh nasikia akaniambia nasikia na kukuona eh nikamwambia ah okay kumbe kumbe nyimbo zetu ni nyimbo nzuri tu zinapita zina okay kipi kina unajua wasanii wengi wanaliaga muziki wetu haichezwi unakutana hata muziki inachezwa ila kwako nimekutanaga kwako kama ni kifurushi hata ni kifurushi kifurushi ni cha Tanzania Azam eh sasa wewe unaangalia wa Tanzania kwako sasa utajuaje kama nyimbo zenu hawacheza wasichezaje eh ushangasikia mimi nasema eti nyimbo za Burundi zisicheze au sijabisikia au utakasikia hivi au utakutana na wengine wasanii wote kama wewe wanakuwa na vifurushi vya nje kipi kinafanya da Burundi kuwa na decoder ya nje au una test start time wewe unaona tena hiyo nyimbo wala TV za hapa tunaziona lakini kwako hakuna hiyo bo kwangu mimi nafuatilia TV za nje sababu most of the time mimi unajua mimi akili yangu inaishia ni nje nje okay ndio maana ukiniambia tu DJ usipige vya nje tunaona vile mnachemsha wapige vya nje sana wewe tufanye tu nyimbo za kuhiti tu eh sasa nje nje itakusaidia nini mnani yako sasa sio wakati wakati fan unasema hapa mnaingia hapa apata kwa uskidi apata kwa nani na mimi muziki wako naufanyia hapa eh sasa si hiti fanya hiti eh nani ajuka toto hakuna mwenyewe sasa hicho kipindi palikuwa kwa vitu wa DJ wa promotion wa DJ ukiangalia hata katoto wangu katoto ile hiti sana lakini nyimbo ya kwanza haina views mu YouTube haina views lakini nambi nani ajui katoto na mtoto mdogo mwanazaliwa leo anaijua katoto kale katoto nani ajui na mimi naijua eh sasa nilifanyaga tu mwezi mmoja naitoa nikasafiri karudi South Africa ukati yake nafanya eh kafanya kazi sasa utasema nilipaga promotion leo lukuru kulo kwa na braza yako Amidu pale alikuwa anaifuatilia sana ile ngoma sasa ule ni mkubwa kwanza ule ndo alifanyaga mimi naingia muziki sababu ule anisupport sana afu hivi ni coach ni kocha ndio nataka nianze mpira sio nianze kufanya mazoezi nataka niingie mpira eh yani mfate yuna vina mfate braza hivi kwa pale nabidi mimi nianze mpira sana kocha wa gardia hata niingize kumfunga goli hata mmoja hauwezi kumfunga sasa wewe Amidu usimamie awe kocha wako ndio maana iko na miaka lile mama anafanya anacheza mipira alikusimamia kimziki muziki ukahit eh bana walai naweza ngasema shukrani sana kwa mkubwa wangu kwa Amidu Hassan is the one ambaye aniweka kwenye game la muziki ndio mwana ananipush sana ndio mwana ananiambia kila siku pambana utafika mbali ni mkubwa wangu kabisa alinipaga espoir ya kusema utakufika mbali na utakuwa msanii mkubwa okay leo hakuna mtu anijui leo napigwa Nigeria leo napigwa Kenya anafanya interview wapi sema tofauti sasa hii sienu hii hapa unaipatia image gani unaipatia na nini uingia huko sasa nitakuwa niko naongea na mboni kamera jumpa na vitu nitaongea hapa vya ajabu basi kidogo tu mwenye watapata bajuna na hatuna sina ta spotlight kama tutafanya usiku kitu kidogo tu mwenye unaongea ni kwamba hapa tunaenda kufanya mkutano wa kutukutanisha sisi wote tuo wamoja tuache huyu naka ni hivi huyu ni mswahili au sijui ni hivi tuko hapa tunakutana sio wote tunataka yaani kwa ufupi ni kuja kukutana tuongee tuweke swala letu la muziki sawa ndio wewe kama idea yako unaona unaweka mbele kivyako unaona muziki utakaa sawa kivyo utakaa sawa ni kuongea
Kitu chenye niko nacho kwanza cha kusema hapa ni kwamba wa DJ walikuwa wanasema kwamba muziki wa Burundi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kweli Burundi alienda. Mweki hapo. Sasa ni hivi. Kitu naweza nikasema ni kwamba tulikuwa tunalia quality. Quality? Yeah. Okay. Ma DJ walikuwa wanalia quality, muziki hatuna muziki wa quality. Okay. Yeah. Lakini ukiangalia wapo ambao wanafanya muziki mizuri tena ya quality. Ni ile kuomba tu serikali itusaidie. Yeye wa producer wako hapo akina Amiri wako hapo. Okay. Na ni kitu ambacho naweza nikasema ni kuomba serikali itusaidie. Ichukua ma producer wetu iwapeleke japokuwa waende kusoma miezi mitatu misita, sababu ni miezi mitatu au misita. Kazi ya serikali tena inaingia. Ah, si serikali ni support. Nchi zingine zinafanya. Unaona, unajua ni aje? Hapana, unaona. Ah, sasa tuna uwezo. Basi wewe nikuoneshe kaka. Kwa sababu tukisema tuingie mwezi wa serikali, serikali ni nyingine, ni mwingine. Hebu idea yako ni sawa. Ila vya serikali vinaweza vikachukua muda. Kijenu kwa ule uwezo wenu mdogo. Ule uwezo wenu mdogo. Kwa hiyo tuchange hela. Hapana, kia idea yako tu. Kwa sababu naweza mkasema, kwa sababu hapa serikali iko represente hapa. Nani? Kako mtu pale simjui jina lake iko pale. Au serikali? Haiko hapa. Iko mle ndani pale Amerika. Okay, safi. Sasa ndio tulikuwa tunataka kusema tuchangie mawazo yetu. Okay. Tuombe watu kwa wa producer wawili watatu waende wakawasomeshe nje kidogo. Wanafanya muziki mzuri, sijakataa. Ni muziki mzuri, ukiangalia nyimbo zangu zote natoaga zina hit sababu ni producer. Sijawahi kufanya muziki nje mimi. Nafanyaga muziki yangu yote Burundi. Sasa tuende ile gisi wa DJ na lile labda quality ni na nini, acha ukasome hiyo quality warudie watupe quality ambayo wenyewe DJ wanataka. Hao tusikie ni kitu gani wenyewe wanataka. Unaona? Tukishajua basi tutakutana hapo kwenye wanataka sio wa DJ kwenda kusoma tafiki na kuaje. Tutatatua kila siku, kila tatizo tutalitatua. Hapo mtatatua. Maana yake na mimi nahitajika. Inabidi uingie huko. Safi sana. Twende. Mmesikiliza. Nikashimire igikorwa twakoze no munsi cyari igikorwa cyiza. Bakinye n'aba DJ cyano sababu gusanga ngo batumishira muziko hari bona babiri agasindo n'ibisa sanapa ndetse ko utaba sho gusinda natwe ariko kintu cyangyohe cyane nuko twa twicaranye hamwe peut-être muri ibi bintu bigoma bivugwa nuko tudahura kenshi ngo twicare dusangire ako nibaza yuko twese turi bane, twese turi mu rugamba rumwe. Big up for you DJs, big up for us as an artist, right? Sibyo, nibaza yuko ubumwe nibwo buzatuma dutera imbere. Uno munsi nshaka gukunda cyane guhara mugabo. Turabakunda naho rimwe na rimwe iyo umuntu agize ikosa ibaza yuko umwegera ukamubwira ati aha nuko nuko jesu ndo mubwije ngo bavuga ibintu by'aba bpm ntumbaze ngo nimuze mutubwire ati ni umukora indirimbo zigeze uko ni umukora indirimbo zigeze uko zifite bpm ngeze uko si byo kuko jewe iyo ngize ikosa ndakunda umuntu amanura kuko amanuye ni ikintu nyamukuru kuri jewe naho uri umwanya ariko arampanura nshobora kwigira ndanse mugabo uri umuntu ufite conscience urashobora kuja muhira rya jambo rikagusubirana. So peace ku bantu bose, peace ku bantu bose bashigikiye uyu muziki rero, peace ku DJ, peace ku baririmbyi twese dufise ingwano tuziko turarwanira twese turabukunda twashyira umuziki ndundi hejuru y'abantu bose. Twari iyo ntego.
Je ne sais pas si tu as un peu de temps, mais tu as un peu de temps. Tu as un DJ Pro. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps.